Namba 9, tabia ya kuendekeza mitandao ya kijamii. Tabia ya kuendekeza mitandao ya kijamii, simu na TV. Simu, TV. Kama kwako unamiliki TV ama unamiliki simu, simu iwe na muda wake, na pia kuna muda wa familia, muda wa simu na muda wa TV. Kwa mfano, nitolee mfano. Labda kwako kuna TV screen safi kabisa, simple screen kwako safi, iko kwenye sebule pale. Naye babu umerudi kazini bwana, hakupokei, yupo anaangalia tamthilia. Yuko mwisho, nataka angalia kipande kinachofuatia kinasemaje. Ndio unabisha hodi. Yuko kwenye tamthilia. Anakuja anafungua mlango, anarudi kwenye tamthilia. Yuko faster. Haki kupoteza dakika moja kwenye nini? Kwenye tamthilia. Baba anaingia na begi lako, ukaingia yani papo ukaweka begi, unajiwekea mwenyewe. Yuko na watu wako kwenye nini? Kwenye tamthilia. Umemaliza. Chakula kiko wapi? Mezani. Umeweka chuani kwa mezani. Wewe amekuweka nani? Na maji yako pale pale. Unaweza kujiuliza, nile au nisile? Wako kwenye tamthilia. Fulani chakula kiko wapi? Ina maana macho yako hayaoni. Fulani chakula kiko wapi? Ina maana kwenye mezani kuna nini? Hivi vipi? Usajiulize hivi kaskrini kale nilinunua shilingi ngapi? Unaanza kupigia mahesabu, hivi ni shilingi ngapi kalimu? Sasa unaenda kwa bei. Makale tayari kamekuwa ndo kahazi bandi. Yaani wewe ndio umekuwa zindo screen. Hivi vitu vipo. Tembelea kwenye familia ambazo ni za kishua kidogo, alafu watoto ndo wamekaa kwenye TV. Watoto wamekaa kwenye TV mpaka wakigeuka kuwa TV. Alafu ndio ufike mgeni pale. Havijali, kwanza kinakula kijiko kimoja, kingine kwenye TV. Kijiko kimoja kwenye TV. Alafu hapo kuna kuongea pale. Na niwaambie, kadiri ya muda mrefu unavyotumia kwenye TV, ndivyo uwezo wa kufikiri unapungua. Sasa mtoto mdogo kaanza mapema kwenye TV. Moja, macho anakapata shida. 2, akili inapungua uwezo wa kufikia. Uwezo kapanga mipango ya kesho. Asubuhi mpaka jioni TV, tamthilia. Episode ya 50. Kuna watu wanafuatilia episode mbele ya 300. Anafuatilia episode. Wewe umpeleka wapi huyo? Sasa hivi navyo mitandao hii, simu, mambo mengine yanaharibu kabisa. Kuna siku mimi najitea ushuhuda mwenyewe. Kuna siku nimeona kabisa kweli hapa nimemkosea mke wangu. Kwa nini? Mimi nina YouTube channel. Sasa imefika usiku, sasa ndo mimi naharakisha nitengeneze video niweze kuupload video. Sasa imefika sasa usiku, mimi akili yangu iko busy wapi? Kutengeneza video. Yule naye anataka muda na mimi naharakisha nimalize huku, huyu naye anataka hivi. Akaniambia sentensi moja. Ya maana huo mtandao ndo amekuwa mke au mimi ndo mke? Huku nakimbizana na dada. Haya, ungekuwa ungejibuja. Nasema da. Kwa kweli tu dada bora tuziishe tu basi tu. Haina shida. Wenyewe akina dada nyewe mwesipae tu basi. Kwa sababu kama ningebisha, maana yake tayari uchungu unatengeneza pale. Kuna jambo nataka tuongee. Halafu sasa huwezi ukaongea huku unaandika huku unaongea. Inabidi wewe vitu uanze kuzungumza. Sasa ungetanguliza mtandao na simu na nini, mambo kama hayo. Kwa lazima tuangalie. Muda mwingi hutumiwa kwenye mitandao. Unakuta mtu ameingia kwenye mtandao. Kuna watu wanapotelea kwenye mtandao. Tena simu ikiwa na bando, mtu ameshapotea kabisa. Yonda kwa anavuta. Haangalii chochote, anavuta tu umbea na mambo mengine. Kwa lazima maongezi na muda wa kufurahi pamoja unakosekana ukiwa na mambo mengi ya kwenye mtandao. Uwezi ukazungumza wa kufurahi pamoja, uwezi. Watu wanaangalia TV, tamthilia, episode na mambo mengine.
Kwa hata kama nitushauriane tu nguzo na kiongozi kama mwanaume, hata kama unajua kwenye familia yako kuna screen TV, mtoto unaangaliaga, wawe na muda maalum. Kama wanaangalia lisali moja, basi ni lisali moja, masaa mengine tani ofu, wakafanye kazi zingine. Sasa haya matoto yaacheni tu yanapumzika pale. Wewe unatengeneza vituo pale baadaye. Unakuta kama ni mtoto hakika ameolewa, anaanza kumdai skrini mapema mume wake, hata kama ana hela. Nataka skrini. Kwetu kwanza tulikuwa na skrini, nataka nifuatilie tamthilia fulani. Eti umeangalia tamthilia ya Kijogoo? Umefika tamthilia ya episode ya ngapi? Hapo umeoa tamthilia, hujaoa mke.